Mimi kitu ilifanya nikareform, nilikuwanga na my best, my trustee mwenye tulikuwa tunaingia na yeye shughuli. Huyo trustee alipiga ngo marisasi zaidi ya 15, na hiyo ndio kitu ilifanya mimi nikareform. Na tena mimi nimeona mabeste wengi wamepigwa, wengine wamepigwa raia, wamepigwa mob justice, wengine wanashiku, wanapotea, mtu anapotea kabisa. Hata kuna wengine walipotea tujai waona. Hiyo ndio kitu ilifanya nikasikia nga uchungu, yani rafiki mlikuwa na yeye saa hii alichukuliwa, hujai muona. Unaona, hiyo ni uchungu. Wengine wakaenda jela, but tukabaki, tulibaki wanne. Unaona, kwa hiyo gang mzima. But hiyo hizo vitu zinanipeaga uchungu kwa roho, zile damu tumemwaga, hizo vitu zinakuanga na uchungu kwa roho. Uchungu yani ni kitu nikilala hata silalangi mzuri, nikilala na wafikiria wale watu tumeumiza. Ukilala ulimwaga damu fulani, hiyo damu ni kama inakufuata, unaona, baki ikafikia pahali inabidi utafute makanisa wa kuombea juu zile damu, yani ile damu yani inakufua, yani ukilala uwezi lala na amani juu hizi zile madamu. Zile damu ni damu zingine, ni damu za udu, yani kumwaga damu ni udu, kumwaga damu yani ni udu, zikufuata zikukula. Uwezi lala, uwezi lala, uwezi. Mi kenye ilifanyanga ni reform, tulikuwa ina mission na mbogi yangu, tukarudi tukapatana na mama ako mjamzito. Venye tulimuattack, juu tulimuattack, venye tulimuattack, ule kijana mwenye nilikongo kando na yeye nilistukia amedunga mama, na alimdunga kwa tumbo. Hii kitu ilistick kwa mind, hata mimi mwenyewe nikiwa kwa nyumba maswali zenye nilikuwa najiuliza ni ati ingekuwa ni mama angu ama dada angu ama mtoto wangu, ingekuwa ni aje? Kando na hiyo, ni kwa hiyo group 2 yangu nilianza kupoteza mbogi mmoja baada ya mwingine. Mali ilifika mimi mwenyewe nika realize hii form sio poa na inipeleki poa. Kenya niliamua, mi niliamua form ni kureform, na nikaamua nikutulia na nikutulia. No, ile kitu hiko ni ati mi mwenyewe hata saa hii mi mwenyewe siwezi fikiria ati kurudi kwa hiyo crime. Juu kweli Kenya nilijionea damu, na sikutaka kuamini tena ati hiyo kitu naweza rudi tena hapo. Juu kweli ingekuwa ni mamangu, hiyo kitu inaniumanga sana, singefurahi, ama dadangu. Mimi ma bro, kama kuna kitu yenye nishaiona the worst na ikaniuma sana, ni tuliandaga na mabeste zangu pale boma kununua mangua hii. Nikawaacha bezi ya chipo, wakikula chipo, nikakwamini niende mangua hii. Kwa hiyo harakati si mimi nikaendea mangua hii. Kuendea mangua hii kurudi nikasikia pa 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 pa. Kutoka hivi naona ni arifi yangu Joe amefanywa kichungi, wamemnyeshia za kifua huku. Jana Joe anajaribu ku struggle, bado akamuongezea. Sasa mimi pale nikastuka, nikaanza mbio. Kimbia nikajipata na huko la kisama. Sasa kujisundana huko masaa ya gizgiz hivi majioni jioni. Nikasema acha nifike phase 3 nijue kuliendaje. Kufika nasikia tu marumas, fulani na fulani amededi, fulani na fulani amededi. Nikashindwa juu tulikuwa watatu. Nani anaweza kuwa amededi katikati ya si wote wawili? Katikati ya hao maboyi watatu. Jumili ilipachi. Mimi nikasikia fulani na fulani mwenye mlikuwa na yeye alibaki, lakini fulani alitoroka. Mimi nikastuka, John kastuka ile kabisa. Hadi nikamua wenyewe niachane na hii crime, juu crime bado ilipi. Na si ati niliacha hivyo.
ile kitu ilinistua juu tumekuwa na nyinyi dakika tu tatu. Mimi nimeendea ngoi tena kurudi tena napata mabeste zangu ndio hao wale wanamaliziwa. Mimi nikatoroka kutokea boma. Ngapachi nikakaa. Mimi nikamwenyeni achana na crime to crime does not pay na crime ni udu. Yaani unapoteza gama beste wale tu umelelewa nao wenye mmekuwa nao kwa mashughuli mingi mingi. Kama kitu iliniuma ni kupoteza mabeste zangu. Ndio kitu inaniuma ngadi wa leo. Juu tulikuwa mavijana 15. Kwa 15 maboy vile walidedi tukabakiwa hii na sasa hiyo kitu inakuja gani niuma kuona beste yako akikufa. Hiyo kitu si fine. Mimi niliona rafiki yangu hivi. Nikuja kurifa mimi ni ile sina nyinganga. Niko na beste wangu wa mwisho alilindanga naye simu. Nikamwacharani. Tangu hapo nikapiga hesabu niko na yeye. Hii maisha joyo si mzuri juu afadhali kurifom pale niko na mtu hivi. Niko na bibi. Na bado usiati niko nimejisimamia na bado niko nategemea hizi na hizi hakuna pale napeleka mtu naona. Bistangu alikufa hivyo nikapiga hesabu niko na yeye. Na pia alikuwa na mtu hivi, mtu hivi anakula tu shida huko naona. Hiyo si form nzuri naona. Afadhali niko na yeye, afadhali ni reform tu nitulie juu hiyo bistangu na ndio aliyo dumba sana. Ndio likachora. Ndio niko na afadhali ku reform. Naona.